kudanganya na pesa. Tukauza kura zetu bila ya kuzingatia sera. Uchumi wetu kazorota, maisha yetu ikawa mbaya hata heri tulivyokuwa jana. Tuliwa na siasa, sisi tuliwa na siasa. Ukiwa na influence kwa hizi mitaa, utatumia na hawa politicians kuchit wasi na fake promises in the name of kuchief campaign. Hawa na siasa wote ni attention seekers, wakionikati waoni ya tindituwa notice au force kikohozi. Wakati civic education sisi ya watufunzi, na ikamu election wanakuja na manoti kutupee tugawane sense. Alafu wanahepa wakijua zitoshei, tukishindwa kushare kuna mistrust, then tuzushe tupigane wenyewe. Amani tuvuruge under influence ya tembo, jaba na lika chip ya tembo. Combination tuwachanganye koroga nation, na wakiongea maneno zao wa mix na best spices na flavor zote za wongo. Ati ndio watuongeleshe wana begi na nice away, ndio tuone wana care, wanalipia hiyo time tumuwape kabla waende kusema asante. I guess ndio sisi tuwachagua tena, wanatubribe indirect eh? Walitudanganya na pesa, tukauza kura zetu bila ya kuzingatia sera. Uchumi wetu kazorota, maisha yetu ikawa mbaya hata heri tulivyokuwa jana. Tuliwa na siasa, sisi tuliwa na siasa, sisi tuliwa na siasa. Kuna ile kesho walibonga jana kuihusu, tumengoja sana hadi leo bado haifiki. Vile tunao nikaa haikuji, nikaa walitufulsi sehemu ya watimizi ahadi hawa fulfill, hawa tekelezi script. Manifesto zao bado wazipay clip. Tuko kwa magoti chini tunaombea inchi, tumelemewa na cost of living, na siku zinakuja watakam tena kutuseparate na hizo midomo za siasa, power ya political science. Wevya chama na taifa kuigawanisha kwa misingi za kikabila, wananchi sikio ziliziba, controlled na mtu wetu fever. Hatai kusikia, tunawapaka mafuta tukiwa suka na majina, huku tukuza tukiwa imbia nyimbo za sifa. Tunawapisha hata kabla watangazo wameshinda, na wakingia kwa hizo ofisi na ukalia viti au sawa na sisi. Wengine usahau kabisa mpaka jina zao za kuzaliwa, kila sawa kitu mheshimiwa. Sijika ni kujifanya ama ni hiyo cheo ndio wapea wote amnesia. Walitudanganya na pesa, tukauza kura zetu bila ya kuzingatia sera. Uchumi wetu kazorota, maisha yetu ikawa mbaya hata heri tulivyokuwa jana. Tuliwa na siasa, sisi tuliwa na siasa, sisi tuliwa na siasa. Sijui nini ndio au stand for, wanatumia vibaya public funds. Nikaa tulichagua kufuga corruption, hawakutuzia sera zao, walitupia pesa kutoa kura zetu kwa mfuko, wakaongezea zawadi za t-shirt leso na unga kamfuko. Bado tu clan lesson na past election, kile walifanya jana ndio tu watafanya tena kesho. I hope tutarevuka mapema kabla time ijaenda. Hata wakipita by mistake, tuta collect signatures, tutawa impeach, tutawatoa kwa hizo ofisi. Jobala ya kurepresent overview ya ile maisha mwananchi wa kawaida anaishi. Wanajipresent wenyewe kwa hiyo parliament na custom made suits expert, na motions wana debate sina wasuit wenyewe. Ati wapewe higher pays, sitting allowances, trips abroad na waongezewe security na motorcades. Na mwananchi akisomewa budget inampia stress na headache. Taxi yake pekee haitoshi, inabidi loans to kope, in returns kufeed tumbo corrupt. Change hakuna kuget, bado society na beg, na haipewi, bado tutaendelea kuishi poor state. Hiyo mentality sio change. Walitudanganya na pesa, tukauza kura zetu bila ya kuzingatia sera. Tuliwa na siasa, uchumi wetu kazorota, maisha yetu ikawa mbaya hata heri tulivyokuwa jana. Tuliwa na siasa, sisi tuliwa na siasa, sisi tuliwa na siasa, tuliwa na siasa, tuliwa na siasa.